Ongezeko la visa vya ajali barabarani vinavyosababishwa na pikipiki limezua mdahalo kwa wananchi kuhusu nafasi ya serikali katika kudhibiti sekta ya bodaboda. Ajali hizo hukatiza maisha ya wengi hasa vijana. Derrick Macharia, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Daista, alifariki baada ya kugongwa na pikipiki siku tano kabla ya kufuzu chuoni, na ilimlazimu mama yake apokee shahada kwa niaba yake siku ya Ijumaa. Atamani. Kijiji cha Koibe katika kaunti ya Murang'a kinampa mkono buriani Derrick Macharia, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Daista aliyefariki baada ya kugongwa na pikipiki katika barabara ya Ruiru. Macharia alikumbana na mauti siku tano tu kabla ya sherehe ya mahafali chuoni alikofaa kufuzu na shahada ya uanahabari. Whenever I was crying about something, like to me it's so serious, but he'd come and say, "You're tundu inakusumbua." It's never that serious. One time I would tell him, when you start going abroad, unilete nguo za designer. And then he would say, mimi, nijipate kwa duka nikiitisha nguo za kamama kafupi around. And to him, he had this slogan which he would say, it's never that serious. Kwa ujasiri, Teresia Nyambura aliamka kupokea shahada ya mwanawe Derrick Macharia. Kulingana na walioshuhudia ajali, Derrick aligongwa na pikipiki mara mbili wakati alipokuwa akienda dukani. Ajali hiyo ilizima ndoto yake ya kuwa mtangazaji. Watoto wetu wamekuwa wamekufia hapa kwa sababu watu wa baiskeli wa pikipiki wanakimbia sana. Lakini kama ingewezekana tuwekee bump hapa na hii barabara nyingine ya kuingia tuwekee bump, ingekuwa vizuri. Hali si tofauti kwa familia ya Chelsea Wanjiru ambaye pia alifariki siku moja baada tu ya kufuzu katika chuo kikuu cha Southeastern Kenya kufuatia ajali katika barabara Nairobi kwenda Murang'a. Chelsea atazikwa Jumamosi eneo la Gitugi, kaunti ya Murang'a, siku ambayo alipangiwa kusherekea kufuzu kwake. Takwimu zinaonyesha kuwa pikipiki huangamiza takriban watu 10 kila siku humu nchini. Makovu yaliyoachwa kwa watu binafsi na familia kutokana na uendeshaji ovyo wa pikipiki za bodaboda ni kengele hatari kwa serikali kuingilia kati na kuleta nidhamu katika sekta hii inaonekana kukua kila uchao. Fatma Bugu, NTV.